Na wacha niseme kabla sijeketi. Tunajua maneno ya mwezi wa nane. Si ni kweli? Mimi kama mke wa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, wacha nisimame hapa niombe kura kwa ajili ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Niseme kwamba tafadhali kina mama, tuweze kumpigia kura Daktari William Samoei Ruto. Amen. Wangapi watampigia kura? Niseme tena tafadhali, tupige kura kwa chama chetu cha UDA. Wangapi watapiga kura kwa UDA? Asante sana. Na kumalizia, tuendelee kuomba nchi yetu ya Kenya, ili Mungu wa amani atupatie amani tunapoenda katika uchaguzi na katika siku za usoni.